Naam, mtazamaji wangu, habari kubwa kutoka nchini Tanzania leo hii ni ambapo kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu inaendelea kusikika huko mahakamani. Kesi hiyo inazidi kumkabidhi Tundu Lissu inaendelea kuzua mjadala mkubwa. Katika hatua ya leo hii kumekuwa na mvutano mkubwa wakati wa maswali ya upande wa utetezi, huku shahidi akionekana kusita kutoa majibu yaliyokuwa yakitarajiwa katika baadhi ya hoja zilizokuwa zikiwasilishwa naye Mheshimiwa Tundu Lissu. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa ni vyema uweze kusubscribe, like, comment na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, hali imeweza kuibua mjadala mzito kuhusiana na kesi na mwenendo wa kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu, kwani baadhi ya watu wanaozidi kufuatilia shauri hilo wameweza kuhoji iwapo upande wa utetezi umeanza kupata nafasi muhimu ya kuimarisha hoja zake kutokana na kile ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu leo hii ameweza kukifanya mahakamani. Kwani katika mwenendo wa leo, Tundu Lissu ameendelea kuhoji shahidi kuhusiana na hoja zilizokuwa zimeweza kuwasilishwa kwa kesi hiyo ya uhaini katika mahakama ya rufaa na mahakama ya kuu. Ila kutokana na ushindi alioupata katika mahakama ya rufaa, hivi sasa moja kwa moja kuna uwezekano Mheshimiwa Tundu Lissu kupata ushindi kwa mara nyingine. Maswali yaliyokuwa yakiwasilishwa yameweza kumlenga na kupata ufafanuzi wa mambo muhimu yanayozidi kumhusu shahidi, ambapo shahidi huyo leo hii jina lake limeweza kubanwa ikitumiwa kama shahidi P, jambo ambalo limeweza kuibua mjadala mzito, kwani shahidi huyu P moja kwa moja ameweza kufunguka na kueleza jinsi gani ambavyo hata kabla ya kukamatwa kwake Mheshimiwa Tundu Lissu waliweza kuwa na kikao yeye pamoja na baadhi ya viongozi wake wakuu, wakieleza kwamba kwa njia moja au nyingine lazima Mheshimiwa Tundu Lissu na mwenyekiti mkuu wa chama Chadema waweze kukamatwa ili waweze kuzuiwa kisiasa. Haya yote yaliweza kusababishwa na mfumo aliokuwa akiutumia, no reform no election. Na mtazamaji wangu, na baada ya shahidi P kuanza kuzungumza maneno hayo, kwa kweli Mheshimiwa Tundu Lissu iliweza kuwa afueni kwake kutokana na moja ya kauli ambayo ameweza kusimama nayo kwa muda mrefu, ya kwamba yeye kesi ya uhaini inayozidi kumkabidhi kwa hivi sasa iliweza kuwa ni kesi ya mchongo tu. Hivyo basi, kwa njia moja ama nyingine, kutokana na kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na shahidi, inazidi kudhihirisha wazi kwamba haya yote yanayozidi kuyapitia Mheshimiwa Tundu Lissu kwa gerezani ni kinyume kabisa na jinsi ambavyo mahakama ingependa kufanya maamuzi ama ingeweza kufanya maamuzi, kwani ingeweza kuwa ni vyema hata kwake Mheshimiwa Lissu kupewa nafasi ya kuwa na pesa ya rufaa ama aweze kutoa dhamana ili aweze kuachiwa huru kwa muda, kesi ikiendelea kuchunguzwa hadi kipindi na wakati ambapo ukweli utaweza kujulikana. Ila kutokana na mashtaka aliyoweza kushtakiwa Mheshimiwa Tundu Lissu ya uhaini, mtazamaji wangu, inazidi kufanya nafasi hiyo kuwa finyu ama hata kushindikana. Ila mtazamaji wangu, ikumbuke kwamba haya yote Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kuyaweka wazi kwa wale wote wanaozidi kufuatilia kesi hii inayozidi kumkabidhi. Ila mtazamaji wangu, hivi sasa sio siri tena, ila wengi wameweza kufahamu alichokuwa kikifanya Mheshimiwa Tundu Lissu. Wengi hawakuwa wameweza kukifahamu mbeleni, ila alipoweza kupata ushindi katika mahakama ya rufaa, hivi sasa wengi wanazidi kuamini hata katika mahakama kuu Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kupata ushindi. Hivyo basi, kwa jinsi ambavyo kesi hii ya Mheshimiwa Lissu inazidi kuelekea moja kwa moja, ushindi upo tena kwa idadi kubwa. Vile mtazamaji wangu, ningependa uweze kufahamu kwamba uongozi wa serikali ya CCM unazidi kufahamu ukweli halisi na jinsi ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu angeweza kuomba marekebisho yaweze kufanyika kipindi na wakati ambapo ataweza kuwa huru. Na ndipo ambapo juzi kati tuliweza kushuhudia moja ya kauli iliyokuwa imeweza kuzungumzwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ya kwamba kwa njia moja ama nyingine
serikali ya CCM ingependa kumwachia huru mmoja wa watu ambao waliweza kukamatwa na bado ako huko gerezani. Sote tunafahamu kwamba maneno hayo si ya mwingine bali Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye aliyeweza kulengwa. Hivyo basi, kwa njia moja ama nyingine, uongozi wa serikali ya CCM unazidi kuhofia baadhi ya mashtaka ama baadhi ya mambo yataweza kupendekezwa na Mheshimiwa Tundu Lissu na hata kushtaki baadhi ya viongozi wa chama cha CCM, kwani wameweza kushindwa kutumikia wananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania walioweza kuwateua, na hata baadhi ya wale wameweza kubobea katika nafasi ama ngazi kuu katika za kisiasa na katika serikali ya CCM, ila wengi wameweza kuteuliwa ama kupewa nafasi hizo kwa kujuana, jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu anaamini kwamba sio sahihi. Hivyo basi inazidi kuwa ni uoga mkubwa mno kwa idadi kubwa ya aina ya viongozi hao CCM, na ndio wanaozidi kuchangia kutoa kiasi kikubwa cha fedha na hata kuchochea Mheshimiwa Tundu Lissu kusalia kuwa gerezani. Ila kwa haya yote ambayo tunazidi kuyashuhudia katika mashahidi anaozidi kupatana nao Mheshimiwa Tundu Lissu, hakuna yeyote yule ambaye ameweza kuthibitisha Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuwa na nia ya uhaini katika serikali ya CCM katika Jamhuri ya Tanzania. Hivyo basi ni jambo la kufurahisha na jambo la kuwapa moyo wale wanaozidi kumshabikia Mheshimiwa Tundu Lissu binafsi na wale wanaozidi kushabikia chama Chadema. Ila kwa wale ambao ni wa chama cha CCM, mtazamaji wangu, kwa mwenendo wa kesi hii yake Mheshimiwa Tundu Lissu, ushindi ni swala la muda, na muda, kipindi na wakati ambapo utaweza kuwadia, moja kwa moja Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuwa huru, na ni furaha kubwa kwa wale wote ambao wamekuwa katika safari hii ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu haijakuwa rahisi kwake. Je, mtazamaji wangu, wa mtazamo wako ni upi kwa swala nzima la leo hii huko katika Mahakama Kuu, shahidi P kushindwa kuthibitisha ama kuweka wazi ya kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na mwenyekiti wa chama Chadema msaidizi ambaye ni Mheshimiwa John Heche waliweza kuwa na nia ya uhaini na serikali ya CCM hata kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Tuachie maoni yako, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video hii. Bye bye until the next video.